Bwana Yesu asifiwe. Niwakaribishe kwenye kipindi cha siku ya leo, nikiwa na tumaini ya kwamba umekuwa na wakati mzuri, lakini pia na mimi nimekuwa na wakati mzuri. Leo ningependa nifundishe kuhusiana na topic ambayo inahusu nyakati za mwisho. Hii ni topic ambayo inamhusu kila mtu, kwa sababu kila mtu ako na mwisho wake, lakini pia kuna mwisho wa ulimwengu. Unafaa kujua ni nini ambacho unafaa kukifanya ili mwisho wako uwe mzuri, lakini pia siku ile ambayo Yesu atakujia kanisa mambo yako yakae sawa. Kwa hivyo nataka tuingie kwenye Biblia zetu kwenye kile kitabu cha Mathayo, mlango wa 24. Nataka tuanze mstari wa 3 pale. Wanafunzi wa Yesu, maandiko yanasema ya kwamba siku fulani wakamwendea Yesu, wakamuuliza Yesu ni nini ambacho kitatokea, ama ni nini ambazo zitakuwa ishara za nyakati za mwisho. Na Yesu akaanza kuwasimulia yale mambo ambayo yatatokea siku za mwisho. Na mimi ndio nataka nikueleze, kwa sababu kuna umuhimu ukajua haya. Sijui kama unanielewa. Kwa hivyo maandiko yanasema hivi, ule mstari wa 3, kitabu cha Mathayo 24, tunaanza mstari wa 3. Maandiko yanasema hivi: hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni. Mlima wa Mizeituni ulikuwa ni mlima ambao ulikuwa karibu na Yerusalemu, na ndio mahali pale ambapo Yesu alipaa akaenda mbinguni akiwa pale, na malaika wakasema kwamba huyu Yesu kama vile mmemwona ameenda, ndio hivyo hivyo atarudi hapo hapo. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo maandiko yanasema hata alipokuwa ameketi katika mlima wa Mizeituni, wanafunzi wake wakamwendea kwa faragha wakisema, tuambie mambo hayo yatakuwa lini, nayo ni nini dalili ya kuja kwako na ya mwisho wa dunia? Yesu alipokuwa pale, maandiko yanasema ya kwamba wanafunzi wake wakamwendea Yesu, wakamwambia Yesu, itakuwa ni vizuri utuambie ni nini ambacho kitakuwako nyakati, yani ni ishara gani ambazo tukiziona tutajua kwamba tayari wakati wa mwisho umewadia ama uko karibu. Maandiko yanasema kwenye ule mstari wa 4 ya kwamba Yesu akajibu akawaambia, angalieni mtu asiwadanganye. Ina maana kwamba kuna watu watatokea kwa kudanganya kuhusiana na mambo ya siku za mwisho. Ndio maana utaona kuna dini zingine watu wanaambiwa wauze vitu zao, maana Yesu atakuja wakati fulani. Wakati ule Yesu alisema kwamba hakuna ajuaye siku wala saa. Unaona kwamba mtu anakuja anawadanganya, anawaambia kwamba hizi ni nyakati za mwisho, fanyeni hiki. Yesu anasema angalieni mtu asije akawadanganya. Sawa, Mstari wa 5 anasema hivi, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Kumbe kuna watu watakuja waseme mimi ndio Kristo, yaani watakuja waseme kwamba mimi ndio Yesu, na haya yameshatokea kwa sasa hivi. Maana kuna watu leo hii wana majina, wanajiita Yesu kabisa. Wengine ni manabii, wengine ni mitume, ni watu tu ambao wanahubiri Injili lakini wanajiita Yesu. Yesu anasema hivi, kwa sababu wengi watakuja kwa jina langu wakisema mimi ni Kristo, nao watawadanganya wengi. Mstari wa 6 unasema hivi, nanyi mtasikia habari za vita na matetezi ya vita, angalieni msitishwe, maana haya yote hayana budi kutukia, lakini ule mwisho bado. Yesu anasema mtasikia vita na matetezi ya vita. Ina maana kuna nchi ambazo kutatokea vita. Utasikia nchi fulani imeinukia nchi nyingine, zinaanza kupigana, lakini Yesu anasema msitishwe. Ina maana kuna watu watatokea waanze kuwatisha, waanze kuwaambia kwamba huo ni wakati wa mwisho, waambie kwamba Yesu anakuja kesho. Yesu anasema ya kwamba mkisikia tetezi za vita, angalieni msitishwe, maana hayo hayana budi kutukia, lakini ule mwisho utakuwa uko bado. Elewa. Lakini kwa hivyo mambo yote hayo Yesu anasema ya kwamba lazima yatatokea, lakini
yote hayo hautakuwa ni mwisho. Mstari wa 7 unasema hivi: kwa maana taifa litaondoka kupigana na taifa, na ufalme kupigana na ufalme. Kutakuwa na njaa na matetemeko ya nchi mahali mahali. Kwa hivyo kuna vitu zitatokea ambazo zile vitu zitasababisha kuwe na njaa. Kwa mfano, kwa wakati huu utaona kwamba kuna nchi zitapigana vita, mafuta yanapanda bei, na mafuta yakipanda bei ujue yana affect vitu mingi sana. Kampuni mingi na viwanda vingi huwa vinatumia mafuta ya petroli, mafuta ya gesi ili kutengeneza bidhaa zao. Kwa hivyo chakula kitapanda, ndio maana maandiko yasema kwamba kutakuwa na njaa na tetemeko ya nchi mahali mahali. Mstari wa 8 unasema hivi: hayo yote ndiyo mwanzo wa utungu. Yaani hayo yote ambayo Yesu anasema yatakuwa ni mwanzo wa dhiki kuu. Kumbuka topic ambayo nafundisha kuhusiana na dhiki kuu kabla ya kuja kwa Yesu, lakini pia chukizo la uharibifu ndio topic ambayo nafundisha wakati huu. Sasa mstari wa 9 unasema hivi: wakati huo watawasaliti ninyi mpate dhiki, nao watawaua ninyi, nanyi mtakuwa watu wa kuchukiwa na mataifa yote kwa ajili ya jina langu. Kumbuka hapa Yesu alikuwa anawaelezea mitume wake yale mambo ambayo yatatokea. Anawaambia kwamba mtakuwa mnachukiwa na watu wengi, na watu watawasaliti na watawaua. Unakumbuka kwamba kuna wakati mitume walikuwa wanajificha, wanakimbilia milimani, wanaenda upande wa Marekani kwenda kujificha kule, kwa sababu kuna sheria ambazo zilikuwa zimetolewa kwenye ile kanisa ya Rumi kwamba kuna namna fulani walifaa kuabudu, lakini wao wenyewe wakaona ile ibada ni kinyume na ile ambayo Yesu aliwaachia. Kwa hivyo ikawa hawezi kubadilika. Kwa hivyo wakaanza kuuawa, wakaanza kuteswa, mambo kama hayo. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakaanza kusalitiwa. Ndio mambo ambayo Yesu anayaelezea. Anasema ya kwamba watawasaliti, yani mtasalitiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tuende kwenye ule mstari wa 10. Anasema hivi: ndipo wengi watakapojikwaa, nao watasalitiana na kuchukiana. Ina maana kwamba kuna watu wataachana na wokovu. Maana yasema kuna wengi watajikwaa. Usiwe kati ya watu ambao watajikwaa, wataachana na wokovu. Mstari wa 11 unasema hivi: na manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Nadhani hizi vitu zote unaona tayari zinatokea, kwamba kuna manabii wengi wa uongo ambao bora tu huyu mtu amepata pesa, bora huyu mtu anapata viewers, anapata followers katika TikTok, katika mitandao ya kijamii, ndio unaona kwamba anadanganya tu na ajali chochote. Yesu anasema ya kwamba manabii wengi wa uongo watatokea na kudanganya wengi. Usiwe kati ya watu ambao watadanganywa, na kile ambacho kitafanya udanganywe ni kwa sababu ya kuwa hautakuwa mtu wa kusoma maandiko. Maandiko yanasema ya kwamba mtawajua kwa matendo yao. Kuna njia kama nne ambazo unafaa kuangalia mtu ambaye anakufundisha ama mtu ambaye ni nabii wa uongo ndio mtambue. Njia ya kwanza ni kupitia kwa neno la Mungu. Umpime kwa neno la Mungu kwamba hiki anachokisema ni kitu ambacho kimeandikwa kwenye neno la Mungu ama ako nje ya neno la Mungu. Njia ya pili ni pale ambapo utamjaribu kwa jina la Yesu Kristo. Maandiko yanasema ya kwamba msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zimetokana na Mungu. Lakini pia njia nyingine ambao unafaa kufahamu huyu mtu ni nabii wa uongo ama ni wa ukweli ni kupitia kwa matendo yake, kile ambacho anachokitenda. Nielewa? Lakini kwa hivyo ni kati ya mambo ambayo unafaa kuyaangalia kwa mtu ili usije ukadanganyika. Maana Yesu anasema kwamba utatokea manabii wa uongo nao watawadanganya wengi. Lakini pia mstari wa 12, na kwa sababu ya kuongezeka kwa maasi upendo wa wengi utapoa. Kwa sababu ya haya maasi watu wataanza kuwa wahasi. Maandiko yanasema kwamba upendo wa wengi, kule kumpenda Kristo, kutapungua ndani ya watu. Utaona kwamba watu wameacha kwenda kanisani, watu wataacha kusikiza mafundisho, watu wataacha mambo ya utoaji, yani mambo ambayo yanahusu Mungu.
wataacha kabisa.